Hello everybody, this is Mika. This is Paul. Welcome to Swahili Nation Podcast. Lakini kitu ambacho kinasikitisha ni kwamba Afrika inatambulika duniani kote kama ni sehemu ya matatizo. Yani unapoizungumzia Afrika unaizungumzia kwa negative side. Kama umpata bahati ya kwenda nje, utakuta watu wanaizungumzia Afrika kama ni sehemu ambapo kuna umasikini, kama ni sehemu ambapo kuna vita nyingi, watu wanauana, kama ni sehemu ambapo hakuna chakula. Na kama ni sehemu ambapo yani ukitaka kama unampiti someone, yani una you feel sorry about someone, au ukitaka kuvolunteer, basi nenda Afrika ukawasaidie. Hiyo ndio the only perspective ya watu wanazizungumzia Afrika. Umeona? Kwa hiyo hapo ndio tunakuja kwenye kwa nini mission yetu ya SNOA ni ku unite Africa. Kwa sababu hilo ni la msingi, watu wanaweza kuuliza kwamba kwa nini mtaka kuunganisha Afrika? Kwa sababu image ya Africa. Africa ni very diversity culture. Africa ina language zaidi ya 5,000. Na ina makabila kimsingi zaidi ya hayo pia 5,000. Na ina nchi 54. Ina watu zaidi ya 1.3 billion. Na majority yao zaidi ya 60% ni youth, ni vijana wako chini ya miaka 30. Hata hapa Tanzania tu, yani vijana ni zaidi ya 70% kimsingi hapa Tanzania. Sasa kwa sababu ya ile diversity kubwa ambayo Afrika tunayo, pia hata huko nje pia kuna yani kuna hiyo diversity pia. Kwa hiyo watu wanavyoitazama Afrika wanaona kama ni, of course ni sehemu moja, lakini sehemu ambayo imegawanyika sana, ina vitu vingi sana, na watu hawajielewi kimsingi. Kwa hiyo kama umpata bahati ya kwenda nje, kama ninavyosema, utakuta kwamba perspective na watu jinsi wanavyokutazama, wanatazama kama ni mtu ambaye unahitaji msaada. Una, yani usije ukashangaa bwana po unaenda siku unaenda you know Korea au unaenda US alafu unapita on the street alafu someone anataka kupe chakula. Umeona? Sawa, je, labda amekimbia huko hana chakula kuja kupata chakula. Umeona? Sasa kwa nini to unite Africa? Kwa sababu ukitazama bara la Afrika, kuna picha moja nimeshare jana nadhani kwenye Twitter. Kama ukienda Twitter jina Mika Chavala utaona kuna post moja nimeshare jana. Ngoja nikusomee. Hii ni post ambayo inasema kwamba Africa has never needed the world. Yani Afrika haijawahi kuhitaji dunia iwasaidie, ila dunia siku zote imehitaji Afrika imsaidie. Na utakuta kwamba kila nchi wameonyesha resources ambayo inapatikana katika nchi ile. Nchi zote 54. Kwa mfano Tanzania hapa umeandika ni gold, ukienda Congo diamond, kuna gold, kuna coffee, kuna tea, kuna uranium, kuna cotton, kuna iron, kuna petroleum oil hiyo, kuna aluminium, kuna nyingi sana vitu vingi, na kila nchi ina kiwango fulani kikubwa cha ile resource. Sasa ukiona hiyo, mbaya zaidi ile baraka ya Afrika imekuwa kama pia laana kwa Afrika, kwa sababu ya hiyo Afrika imekuwa inasumbuka, inapata shida, na Afrika ni masikini. Yani kimsingi Afrika sio masikini, lakini imekuwa inaonekana hivyo masikini. Kwa nini? Kwa sababu ya hizi zote baraka tulizo nazo. Kwa nini sasa si tuunganishe Afrika? Kwa sababu hizi resources zote tulizo nazo nchi zote, kama tukizileta pamoja na kama tukiungana mkono kwamba jamani, okay, forget about the politics, sahau kuhusu siasa. Let's hold our hands together. Now let's redeem this continent for the sake of the next generation. Kwa faida ya vijana wetu wa baadaye. Tukishika mikono yetu. Tukasema tuwe pamoja. Tuweke police. Wewe Tanzania mna produce gold. Okay, nyinyi mna produce diamond, nyinyi cotton, nyinyi coffee, nyinyi what? Kwa nini tusizitengeneze vitu tuka export, tukapata fedha, tukakuza taifa nani bara letu. Basi Afrika, it will never be the same. It's gonna be the superpower in the world. Itakuwa ni bara lenye uchumi mkubwa zaidi ajayo kutokea duniani, kwa sababu hakuna resources ambazo zinapatikana bara jingine lolote kama zinapatikana Afrika.